inaanza tuna mwana Felix anapiga tungi ile mbaya, yani amechanganyikiwa kabisa mara baada ya Siran kuondokana naye. Je, huyu Felix hali yake itakuwaje? Analewa vibaya mno, yupo hapo klabu makelele ya kutosha, huku yeye anapiga vitu vikali kabisa. Kama unavyojua hii sio tabia yake kabisa, lakini kwa sasa tunaweza kusema ya kwamba amepagawa. Hapo hapo ndo anaingia kwenye dansi na kuanza kucheza cheza, ghafla anaanza kuona maluelue, na hapo hapo anamwona Seylan akiwa mbele yake. Anaamua bora apige glasi nyingine kwanza ili aweke akili sawa, lakini kumbe ndo kwanza kwa anazidi kujichanganya. Baada ya kuangalia vizuri, anamwona Seylan amekuja mbele yake, anapiga vitu zaidi, ndipo anaanza kucheza kwa pamoja. Na hii si kweli, haya ni mawazo yake tu. Akawa na dansi amemshika kabisa, wanafurahi kwa pamoja bila kujua kwamba hii ni mawazo yake tu na wala sio kweli. Wakafikia hali hadi ya kukumbatiana, lakini mpaka sasa bado walikuwa mambo hayajakaa sawa. Kama mnavyoona, baada ya Felix kuona mawingi yake mezidi, akaona bora aondoke zake. Hapo hapo akaanza kugombana na watu, akawapo kwenye simu yao na kufanya fujo, ndio hapo akaamua kufukuzwa. Baada ya kuondoka zake, akatoka zake nje kwenye gari lake, lakini alikuwa amezidiwa sana. Mdogo mdogo kati anatembea, aliishiwa nguvu na kuanguka chini, lakini uzuri kuna mtu kwa karibu yake sana, mtu ambaye anamkubali sana na mtu ambaye anaweza kutoa msaada kwa karibu sana ili aweze kuwa mzima. Ni huyu mwanamke mpya, na hii ni season mpya kabisa ya tamthilia The Golden Boy. Kama unavyomwona mwanamke akamchukua Ferit na kumkusanya na kumbeba na kuamua kumpeleka nyumbani kwao ili tu aweze kumweka katika mikono salama, ndipo mdogo mdogo akamchukua akamtia kwenye gari na kumbeba kumpeleka nyumbani moja kwa moja ili Ferit asije kupata matatizo. Hii ni tamthilia mpya jamani, Ferit na Sila wameachana, lakini huu ni mwendelezo mpya ambao umetoka hivi karibuni. Hivyo basi hii tamthilia ilikuwa ilishaisha muda sana, na huu mwendelezo umetoka hivi karibuni. Hivyo basi hii ni season ya tatu, maana kuna season 1, season 2 na hii ndio ya mwisho.